ilikwambia sisi ndio tukasi acha na wale tuna vitambi wewe sio hata unapata ndio vitambi tini mbona kazi ile kukupa leo shika shika Mwesi wana kwambiaga kila siku Mwesi wa ndoa wako mito na aliwa Shika, shika Usiwa mbele yangu Atia Uku dadi Unilete yu wanja wangu na yu kuda wangu Unilete pale pale Na ile sale Oho, mambie kabisa ushoga yako